Chal TV wataalamu wa burudani na michezo tumekusogezea ratiba ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Kwanza kabisa Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021 kuna makundi matatu. Kuna kundi A, kuna kundi B na kundi C. Kundi A limeundwa na timu tatu, Yanga, Namungo na Jamhuri. Wakati Yanga na Namungo ni kutokea Tanzania, wakati Jamhuri ni kutokea pale Zanzibar. Kundi B limeundwa na timu tatu, Simba, Mtibwa na Chipukizi. Wakati Simba na Mtibwa ni kutokea nchini Tanzania na Chipukizi ni kutokea pale Zanzibar. Kundi C limeundwa na timu tatu, Azam, Malindi na Mlandege. Wakati Azam ni kutokea Tanzania, Malindi na Mlandege ni kutokea pale Zanzibar. Kwanza kabisa timu zote zitakuwa kuasili pale Zanzibar tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mchezo huu utahusisha timu za kundi B, Mtibwa vs Chipukizi. Mchezo huu utapigwa saa 10:15 jioni uwanja wa Amani. Wakati mchezo wa pili utakuwa Yanga vs Jamhuri, timu zote ni kutoka kwenye kundi A. Mchezo huu utapigwa saa 2:15 usiku uwanja wa Amani. Wakati mchezo wa tatu utapigwa tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mchezo huu utahusisha timu za kundi C, Malindi vs Mlandege. Mchezo huu utapigwa saa 2:15 usiku uwanja wa Amani. Wakati mchezo wa tano utapigwa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Mchezo huu utahusisha timu za Azam vs Mlandege, zote kutokea kundi C. Wakati mchezo wa sita utapigwa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, mchezo ambao utahusisha timu za kundi A, Yanga vs Namungo. Wakati mchezo wa saba utapigwa tarehe 9 ya mwezi wa kwanza, mchezo huu utakuwa kati ya Jamhuri vs Namungo. Mchezo huu utapigwa saa 10:15 uwanja wa Amani pale. Wakati mchezo wa nane unahusisha timu za kundi B, Simba vs Mtibwa. Wakati mchezo huu utapigwa saa 2:15 usiku uwanja wa Amani. Mchezo wa tisa utapigwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza, mchezo huu utahusisha timu za kundi C, Azam vs Malindi. Wakati nusu finali itahusisha timu za kundi A vs timu za kundi C. Mchezo huu utapigwa saa 10:15 jioni uwanja wa Amani. Wakati mchezo wa 11 utachezwa tarehe 11 ya mwezi wa kwanza, mchezo huu utamhusisha mshindi wa kundi B vs best loser. Wakati finali itapigwa tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 na utakuwa ni mchezo wa 12. Wakati mchezo huu utazihusisha timu mbili, mshindi wa mchezo wa 10 vs mshindi wa mchezo wa 11. Maana yake hapa nazungumzia mshindi atakayeshinda kwenye kundi A vs kundi C na mshindi atakayeshinda kwenye mchezo wa kundi B vs best loser. Na hiyo ndio ratiba ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Sasa Chal TV sisi tumekusogezea update zote za kimichezo. Sisi tunakuomba usahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Ni mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty, ni kusogezea update zote. Asante na karibu tena.